Tunalaani vikali. Sisi vijana wa Mombasa tunalaani vikali hatua waliochukua askari katika vijana waliofanya demonstration jana. Jana kulifanywa demonstration, peaceful demonstration. Lakini ukiangalia demonstration kama ile ilivamiwa na askari wakapiga tear gas. Kama demonstration kama ile ilikuwa ya amani na maaskari walifika na wakapiga tear gas, mwataka demonstration vijana wafanye vipi? Ama wananchi wa pwani walilia haki yao vipi? Kama ni kuhusu pesa za COVID-19, Mombasa yetu zimeliwa ukweli. Kwa sababu mask wananchi ndo wananunua, sanitizer wananchi ndo wananunua, ndoo za maji wananchi ndo wananunua. Tuambieni pesa za COVID-19 zatumika vipi kama sio uwizi huo? Hakuna siku serikali ama county government imekuja ikawasaidia wananchi wa pwani katika pesa walizopawa na central government. Kama pesa za COVID-19 zimeliwa kweli Mombasa, kila kitu mwananchi ndio yalazimishwa ama mpwani ndio yalazimishwa afanye? Tuaregelea tena, mask mwananchi ndio yanunua mwenyewe kwa pesa yake. Sanitizer mwananchi ndio yanunua mwenyewe kwa pesa yake. Wafanyi biashara wamelazimika katika maduka yao waweke ndoo za maji, sanitizer, waweke vipimo vya kupima joto, ni pesa zao. Je, pesa county government waliopawa na serikali yetu kuu zimekwenda wapi za COVID-19? Waizi wa COVID-19 lazima washikwe. Haki itasimama. Kama demonstration, peaceful demonstration, tumepigwa risasi, tumepigwa tear gas, mwataka demonstration gani? Mwataka demonstration gani tuifanye? Tutatoka familia zote za Mombasa kusimama na haki. Kama kumeibiwa pesa, zimeibiwa. Kama zimeliwa, zimeliwa. Polisi fanyeni kazi yenu. Nyinyi ni watumishi kwa wote. Musitumie na hali Hassan Joho. Nakumbuka 2016 Marwa alipokuwa kamishna alikuwa ngangari kabisa, alikuwa hatumii na wanasiasa. Kwa nini wewe unatumiwa na mwanasiasa? Ali Hassan Joho ni mwanasiasa, imebakia mwaka mmoja wake na hakutufanyia lolote. Kama ameiba pesa, ameiba, na kama ni ukweli kuambiwa na ambiwe. Mutaleta majeshi yote kutupiga, kutuua, kutupiga marisasi, lakini ukweli na haki itasimama. COVID-19 thieves lazima washikwe. Asanteni.